abagusiba mito ege ntongere kyange chiri ndagite kukwanira lero body shaming someone wosokyo moto kulingana kuna nyasae amwagachita kulingana kuna nyasae amweto maberoe body shaming someone is devilish. Ni ushetani. Watu tumepewa maumbile mbalimbali. Kuna wanono, kuna wembamba, kuna wafupi na kuna warefu. Hivyo ndio tumeumbwa na Mungu, and there is nothing you can do about it. Kuna weusi kama mimi, kuna weupe. Those are things we can't change, but we appreciate them because that's who we are. Lakini kuna watu wanaamini kwamba miili yao ni perfect, they look well, and they end up humiliating, shaming others based on how their bodies look like. This is unacceptable. When you body shame someone, it is unacceptable in our society. In 21st century, ngekuwa umefahamu kwamba maumbile tunapewa na Mungu. You know, criticize me on my dressing style. I can change that. Vile nafaa, naweza kubadilisha. Lakini, vile naonekana kama mimi ni mnono. Ama mrefu, ama mfupi. What do you want me to do about that? Ndiyo, niwe vile unataka, ndiyo nipendeza, ama nikupendeza. It annoys me. We cannot tolerate this as a society. If you know what body shaming does to a person, hautajaribu tena. Wewe ni kama muaji. Self-esteem ya mtu unaiaffect. Unadiminish mtu. Now, my friend, whom I respect so much, Bob Jim Science, tied a knot with his beloved wife. You know, they look so well. This is an amazing wedding, and we congratulated them. And we wish them well. Kwa sababu, ilo ndio chaguo lao. Walipendana wenyewe. Lakini kuna ushetani friend. Umeingia watu sijui ni chuki. Unaanza kusema huyo bibi ni mnono. Hiyo bibi yako hivi. My friend. Uliko unataka babu G. Amuwe nani? Your sister? Sikia sema penzi. Ukiona watu wamependana, if you can't support them, leave them alone. If you cannot say something that uplifts people, shut your mouth. If you cannot bless, shut your mouth. If you cannot utter blessings to some people or to all people, shut your mouth. Sichafurahia. Sichafurahia. Imagine, how do you sit down to type someone knowing what I'm doing is going to hurt someone? Mtu akienda kusoma ataona namna gani? These are beautiful people. I know Bob G on a personal level. And I wish them well.
kwa sababu amepata mwanamke ule roho yake inapenda. Lakini mkianza kuingilia mwanamke, how does he feel? How does that woman feel? Aba gusi, we have to change our attitude. What we are doing is wrong. Kiri toko tu akore kuna aba gusi. Toko soki abande kulingana kuneme bere abekoro rokan. Chikabira chinja nchiri wako rangenje nke kuneyo. It's way on it. Era sama toi bolinga ki nkiyeko kera aba gusi. Tolenge nchenge kuneyo. Kabira chinde nchiko kora bintu binke bunebe. When you come to an understanding that the bodies we have been given by God, and we don't have control over these bodies, how we cannot even change them. Then you will respect. Then you will respect everyone. Hata kama mtu ni mfupi, ama mrefu, ama mnono, ama mwembamba, ama mweusi, ama mweupe. Because now, kisema ule mtu, unajua body shaming in a lower self-esteem. Mtu anafika kiwango achiamini vile anaonekana. So mtu anataka kufanya vitu ndio apendeze wengine. Unapata kama mwanamke ni mweusi, kwa sababu anaona kwamba sipendwi nikiwa mweusi, anaenda kufanya bleaching, anaenda kujibadilisha rangi ndi awe accepted na wengine. Inafika kiwango kwamba hata hatuwezi kupenda nywele zetu vile Mungu amesiumba. Na tunaangalia kwamba wazungu ndio wako na nywele iko perfect. That's why we spend so much money on weaves. Isi nywele za wazungu tunaweka kwa kichwa, tufije zile zetu ambazo tunajua ni mbaya. We have to accept ourselves who we are. Don't accept others to define you. Define yourself. Every person is wonderfully made. Hakuna mtu Mungu ameumba kimakosa. Na tuwezi kufana na sote. Wewe unajua wewe umeumbwa mweupe ama mwembamba. Unajua you have a perfect body. And now you want to shame others. Look different. Tumefanya makosa. And we, all of us, we have to condemn this. These newlywed couples, if they have read this in social media, I cannot understand what they are going through. I can't imagine what they are going through. But if they are listening, I want to tell them this. What matters now, going to their future, is not how people have described them, but is what is between them now. That love, that bond, let that love take them forward. Let them be strong. That's what I can do. I know. I won't wish this for anybody. But shame. Kwamba, mzee, sijui miaka mingi, sijui nini, sijui ni mnono. Sasa ulikuwa unataka babu G. Ulikuwa unataka babu G. Amwe mwanamke anaonekana namna gani? Eh? Hapa kusiba mimi. We have to stop this. It's not good. It's not good. We have to stop this. It's unacceptable. But shaming someone is unacceptable.